kama kutakuwa na nafasi ya viongozi kujumuisha wananchi katika kutatua matatizo ya masuala ya ardhi. Kiongozi wa hiyo shughuli hapa Lamu County atakuwa Governor Isa Tima. Wale wengine wote wafanye kazi kwa sababu yeye ndiye amechaguliwa kama governor wa Lamu County. Kweli si kweli? Na tuwache kama watu ya siasa kwenda kuongea mambo huko na kuchochea wananchi na kuleta vurumai. Na kama unafikiri tunacheza, ile propaganda na chuki ambao wanasiasa wengine walikuwa nayo hapo jana, wajaribu tena. Ndio watajua si mchezo. Sikutaka kuongea jana, nilikuwa nataka niseme hapa nikiwa hapa. Hatutakubali mtu yeyote hata akiwa nani kuchochea wananchi na kuchochea uvunjaji wa sheria, zikiwemo sheria ambazo ni sheria zinasimamia ardhi na sheria ambazo zinasimamia mali ya watu binafsi. We will not allow. Na hii Lamu ni yetu sisi zote. Tumesema hivyo. Na hakuna mtu anafukuzwa Lamu. Hii shortcut ingine na kelele na kierehere na kimbelembele tuwache.